Yo, inakuaje? It's your boy Tin Vibes right here. Na tutorial hii nimeifanya kutokana nimepokea ujumbe kwamba sijui drums za reggaeton zinapigwaje, vitu kama hivyo. Sasa nimeona isiwe kesi kuliko kumfundisha mtu mmoja mmoja inbox, na hisi inaweza ikawasaidia watu wengi, nikaleta somo hili jinsi gani ya kupiga huu muziki. Ni muziki ambao hapa Bongo wamefanya J Melody, nyimbo inaitwa Huba Huru, Rayvanny, nyimbo inaitwa I Miss You, Lava dash dash, Marioo miamo. Isiyo maneno mengi, tuanze jinsi gani naweza tukapiga na beat yenyewe au kick zenyewe zina sound kama hivi. Ya kama hivyo. Na kitu cha kwanza cha zingatia sound selection. Ukikosea hapo ina maana huwezi kutoa muziki ambao una test ya reggaeton au muziki wa Kilatini. Ya na mimi nimechagua sample, kuna kiki hapa. Kuna kiki nyingine ambayo kama ina usoft hivi. Kuna snare nimeweka 2, kuna hii ina bass afu. Na kuna snare hii hapa kama ina highs fulani. Ya. Na cha kufanya hapo katika hizi sample zetu, kiki ya kwanza nitaifeel 4 step. Sorry. Kama hivyo. Kiki ya pili hapa nitafeel 8 steps. Ita sound kama hivyo. Then snare nitapiga kama za dancehall. Kama hivyo ambao itakuwa hivi. Na hii snare 3 unaweza kaishia hivyo hivyo, ila inabidi uongeze, uwe na ubunifu fulani kuongeza test kwenye beat yako. Kuna hii snare nitakuwa naipiga kama hivyo. Yani mpaka hapo unakuwa tayari ushapiga drum style za reggaeton, na unaweza kuongezea vitu vingine kama vinanda nini, melodies, bass nini, vocal ikatokea ngoma kali kwa step ndogo kama hii hapo. Hii link ya hizi drums nimekuweka kwenye description. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, na uweze kupata tutorial inayofuata kwa wakati sahihi zaidi. We out here.